Right, kama kawaida, kama zemi na kuletea tu burudani, mipasho, sanaa ndani ya Angaza TV. Ndio show tu inaanza, mtu wangu kama nipo nazidi kuitegea, mimi nakupa tu mwaliko tu mkubwa tu sana, tunganike tuende kwa pamoja. Lakini kuna masuala ambayo mimi nitakuwa nakutambulishia, kuna mambo ambayo yamekuwa yana trendi tu sana, mtu wangu. Kuna swala ambalo watu nasikia walienda kwa Yesu kule mbinguni, na hilo ndio kitu ambacho nitakuwa nakuja kukukaribisha. Ndio maana nimemleta mgeni leo ambaye ametoka Angaza. Sijui mgeni unaitwa nani na unatoka pande gani? Naam. Kwa majina naitwa Joseph Wafula, principal Angaza, yes. Bible Training Institute. Ndiyo. Naam. Labda principal, kabla waende mambo mengi, kuna maswala ambayo mimi huwa nikisoma kwenye Biblia na yananisumbua kichwa sana. Mlipofika kule mbinguni, hao wazee 24 ambao wanazunguka kiti cha enzi, labda ulimuona mmoja ambaye unamjua, unieleze. Naam, hatukuenda mbinguni. Mlienda wapi? Tulienda kwa Yesu wa Tongareni, boma la mtu katika dunia hii. Oh. Naam. Ndio kitu ambacho umetrend, tunaona tu wana Angaza wako kwa Yesu, wako kwa Yesu. Nikasema hawa watu watakapotoka kwa Yesu, mimi lazima nijue. Na labda hawa manabii kama kina Mikaeli au kuwaona upande ule. Kuna wale ambao tuliwaona. manabii ambao ni wale ambao wameandikwa kwenye Biblia. Wale ambao wameandikwa kwa Biblia lakini ni wanadamu. Ambao tunawajua. Ambao mnawajua. Wengine ni wamama ambao wanapiga wa biashara. Tuseme kina na flow wetu tu hao. Hayo hayo ni jambo la mjadala. Sasa leo nilikuwa nataka watambulishe. Nilisikia mlitoa tunuku kubwa sana kwamba mnamwalika Yesu wa Tongareni aje asome. Labda unaweza kutueleza kuhusu jambo hilo. Naam, asante. Sisi kama Angaza Bible and Training Institute. Ndio. Tulienda kumtembelea Yesu wa Tongareni Eliud Wekesa. Na tukamtunuku. Yes. Na jambo lililo la muhimu sana. Ndio. Kwa hivyo tumempa nafasi aje asome. Atakaposoma hivyo basi apate neema ya kufanya kazi yake vema. Kwa maana nilisikia akisema kwamba yu tayari kuona kwamba anakuja kuangaza na nyinyi kwa pamoja. Jambo ambalo mimi nikasema lazima nikualike. Tueleze kuhusu Angaza. Angaza Bible and Training Institute. Ilianzishwa mwaka wa 2000 na 16. Na 16. Yeah. Na tuko na headquarter kule Kahawa West, Nairobi. Ndio. Na tumetanda katika maeneo mengi katika nchi hii. Yes. Pia tuko na classes zinaendelea kule Uganda. Sudani pia tumefunza. Ndio. Na Angaza Bible and Training Institute iko na courses ambazo inawafa. Labda tueleze tu kati ya hizo courses ni viwango vipi na ni watu gani ambao wanafuzu kufika mahali pale? Naam. Kuna vyeti vya certificate, hadi level ya PhD, doctorate. Yes. Na kila mmoja anafuzu. Kutia maanani kwamba kuna wachungaji ambao hawacha soma wakafika hata darasa la 8. Hivyo kuna kitu inaitwa portfolio. Tunachukua picha zao ambazo wamehubiri wakifanya kazi ya Mungu. Ndiyo. Baada ya kuchukua picha hizi, ndiyo, sisi huzichukua na kupeleka katika KNQA. KNQA ina certify. Yes. Sababu ni mchungaji, na tunaanza kumfunza kuanzia certificate level katika kiwango ambacho ataelewa. Tunao wale lecturers wetu waadhiri wa chuo hichi ambao wamehitimu mno, na watafuza kulingana na jinsi yule mtu yupo. Kunaye mmoja hajui Kiingereza. Atafuzwa kwa hiyo lugha ya Kiswahili ambayo kila mmoja anajua. Na baada ya hapo kuna mitihani watafanya, watafusu. Na baada ya kufusu basi tutawapa cheti. Labda jinsi ambavyo mnapatiana mitaala yenu, ni vipi ambavyo wanafunzi hao wanapata mafunzo? Naam. Katika mtaala wetu tuna mafunzo ya online ya mtandao, na pia tuna mafunzo ya kawaida ambapo tunakutanika pamoja na wanafunzi ana kwa ana. Naam. Labda mafunzo haya ya mtandao yanakuwa wakati upi na yanafanywa kivipi? Mafunzo ya mtandaoni yanafanywa wakati ambapo mtu ana mapumziko ya kutosha. Mara mingi sisi huanza saa 2 usiku na huendelea mpaka saa 4, kwa masaa 2 kila siku. Aha. Labda mtu ambaye anataka kukuja Angaza, ataingia namna gani Angaza? Ya mtu yoyote ambaye ni mchungaji anaweza ingia Angaza. Na hata mtu ambaye amesoma akamaliza form 4 ama akapata vyeti vyake vya university,
bado tunaweza msajili katika Angaza, tumfunze mambo ya kibiblia. Labda mbinu za kusajiliwa, labda mtandao fulani ndio mnatumia kusajili wa wanafunzi, ama kuna namna gani ambavyo admission yenu inafanyika? Admission inafanyika wakati mtu ameonyesha interest na anakuja, tunampatia form na anatoa vitu zake. Kwa mfano anatoa ID copy, kama alisoma anatoa cheti chake cha shule, na kutoka mahala hapa tutajua ni kiwango gani ataanzia. Kuna watu walifanya certificate, basi katika chuo kingine tutamsajili katika diploma class. Kuna kitu ambacho kimetokea kwamba watu, kuna mtu mmoja ambaye anidogozelea kidogo tu, akanipa udaku kidogo. Unajua sisi udaku ni kitu cha kawaida. Akasema kwamba kama jinsi ambavyo wanaletea udaku kwamba mlienda binguni kumuona Yesu. Naam. Wakaleta ni school, akasema school fees yenu. Ni school fees ambayo hata mimi ninaweza kuja nijisajili. Ya karo yetu ni ya chini mno. Sababu ukifanya certificate shilingi 10,000 tu. Wa. Diploma shilingi 10,500. Degree shilingi 25,000. Unaona katika viwango vile mtu ataweza kujimudu. Sababu tunafunza wachungaji na kazi yetu hatupatieni gharama iliyo juu. Sababu tunapatiana haya mafunzo kama mwito. Kuna kitu kinaitwa cheti cha uzamili, cheti honorary degree ambayo mnapatiana. Sijajua kama hicho honorary degree, si mtanipa mimi basi. Ni kitu gani ambayo mnatazama ndio mpatiane? Honorary degree ipo. Tunapeana. Naweza kupa wewe. Hiyo sio rahisi. Sababu tunahitaji tujue mtu amefanya nini katika jamii. We cannot just honor somebody. Nikafikiri tu mimi tu vile ninasema tu ni tena wananipa. Hapana. Lazima upate idhinisho ya wananchi na kuonyesha kwamba wewe umekuwa mtu wa msaada katika jamii. Hapo ndipo utapata hiyo honorary. Kumekuwa pia na kingine ambacho kwa kinanisumbua kidogo, kulingana anauliza swali huyu Petero wa Kitare Records alikuwa. Uliza bishop kuhusu cheti cha kuanzisha kanisa, cheti cha kuhubiri na permit ya kufanya kazi, licensing. Haya ni maswala ya kazi. Hayo maswala ni mazuri. Vyeti vya kanisa ama ministry hivyo hupeana na serikali. Yes. Lakini utasaidika tu iwapo umesoma, unacho cheti cha diploma. Na kuna inaitwa pastor's license. Yes. Huwe inapeanwa na recognized institution, theological institution hiyo itapeana. Kwa hivyo hizo sisi hupeana. Bishopric tunapeana, missionary, pastoral tunapeana zile vyeti. Almradi mtu amehitimu kuvipata. Iwapo mtu amehitimu, amepokea ile cheti cha mafunzo, basi hamna budi kwamba atahitimu kuipata. Mimi nitakuwa nazama tu chini hivyo kuletea burudani kidogo, niwagongeshe tu kimziki kidogo kiasi. Nitakuwa nampa Rosi anasema wewe ni baba, kitu ambacho kinakuja tu hapa ndani ya mjengo. Na vile ukirejea, nitakuwa nawaletea tena bishop aweze kutueleza kidogo namna ambavyo anaweza fika katika shule ya campus ya Bungoma. Niita yangu master biko, na mgeni wangu anaitwa nani? Naitwa Joseph Ochui Wafula, APTI principal. Nitakuwa narejea tu na mipasha zaidi. Kumbuka unazidi kutegea tu ndani ya Angaza TV, na ndio mwanzo tunaanza. Tende kazi.